tafakari yetu ya leo itakuwa inatuongoza na kichwa kinasema thamani ya msalaba wa Yesu kwenye maisha ya Mkristo. Ndio tutakuwa tunatafakari. Kwa tafakari kwamba wewe kama Mkristo msalaba una thamani gani kwenye maisha yako? Msalaba una thamani gani kwenye maisha yako wewe kama Mkristo? Basi nitaendelea. Kwanza tuangalie maana ya thamani. Yamkini hujui thamani ni nini. Umeshawahi kusikia mara nyingi, unasikia watu wakisema kuhusu thamani na haujawahi kufahamu kwamba thamani ni kitu gani au thamani inamaanisha nini. Kwa tafsiri ambazo nimetafuta mbalimbali na mkini na wewe una ya kwako, naomba nitakuongezea hapa. Inasema kwamba thamani ni mtazamo wa kuwa kitu fulani kinawekwa au kushikiliwa kwa sababu kina umuhimu, kwa sababu kina gharama na kwa sababu kina matumizi fulani. Huwezi ukasema kitu fulani kina thamani kwenye maisha yako afu hakina umuhimu, hakina gharama, alafu haujawahi kukitumia. Huwezi ukasema hicho kitu kina thamani. Kwa tafakari na wewe kwa habari ya msalaba. Tunaposema thamani ya msalaba, wewe msalaba umeshakuwa na umuhimu gani kwenye maisha yako? Au umetambua gharama gani ya msalaba ambayo ililipwa ili tunasema maandiko yanasema ili wewe upate kupona? Au una matumizi gani kwenye maisha yako ya Ukristo wewe unavyotembea? Na tukaangalie msalaba ni nini. Msalaba ni ishara ya maisha ya wokovu au ukombozi kwa Mkristo. Ni ishara ya maisha ya wokovu au ukombozi kwa Mkristo. Kwa Kiingereza tunasema wokovu salvation na ukombozi redemption. Kwamba ukombozi, wewe ulikombolewa, yani ndo msalaba, ndo maana tunaweka pale. Hatuweki pale kama sanamu au kwamba kukuonyesha. Ingekuwa na namna tungebandika tangazo kubwa kwenye makanisa ya Wakristo, jamani, tukasema hili ni kanisa. Lakini kwa nini tumeamua kuweka symbol ya msalaba? Ishara ya maisha ya ushindi kwa Mkristo au ishara ya kile kilichofanyika msalabani. Kwa hiyo ina maana msalaba ndo sababu ya sisi kuwepo hapa. Kwa ingekuwa hakuna msalaba na tungekuwa hatuna sababu ya sisi kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaangalie Mkristo ni nani? Mkristo kuna tafsiri nyingi kwa habari ya Mkristo, na unaposema Mkristo maana yake labda lesi tuseme Tanzania. Tanzania ni nomino, lakini tukisema Mtanzania maana yake ni nomino pia, lakini yule mtu anapatikana Tanzania au ni wa Tanzania. Ndio kwa maana yake au kwa tafsiri yake. Kwa tunaposema Mkristo maana yake ni wa Kristo. Na tunasema Mkristo ni mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana, sikiliza, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na unapoangalia kwenye tafsiri ya Kiingereza neno Bwana linamaanisha Lord. Na kama Lord kwa tafsiri nyingine ni mtawala. Kwa ina maana the moment umeamua kusema mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, ina maana umeshaamua Yesu Kristo awe mtawala kwenye maisha yako na pia awe mwokozi. So awe mwokozi kwa siku moja. Kwenye justice is continuous. Ni kitu ambacho kinaendelea. Kwamba kwenye kila hatua, ina maana sasa hauwezi kuwa mwokozi kwenye maisha yako kama hakuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia maana ya mwokozi kwa Kiingereza just savior, na ni mtu anayesaidia mtu aliyeko kwenye shida au changamoto fulani. Asa tukaangalia kitabu chetu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ndo sababu ya sisi wa Kristo tupo hapa. Lakini kwa ambao hawajaelewa kwamba unaweza kujiuliza kwamba kwani kuna watu ambao hawajaokoka, na wewe ambaye uliokoka ukiangalia situation inavyoenda unahisi kama umechelewa, is just end time na kuna mambo mengi ya kufanya. Na kwa nini upo hapa? Tunaweza tukakuuliza, mbona wewe una maisha ya kawaida sana? Na kwa nini upo hapa? Mtu anaweza kwambia mimi sijaokoka lakini nina maisha mazuri. Lakini kwa nini kuna ambao hawajaokoka na walio hawajaokoka? Wewe upo hapa kwa sababu sio kwamba umefahamu kuna msalaba, lakini umejua nini maana ya kile ambacho kilifanyika pale msalabani.
Ndio maana uko hapa unasema mimi nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yule ambaye hajaokoka sio kwamba afahamu kuna msalaba, sio kwamba hajui au hajawahi kusikia, lakini hajatambua ile maana ya kile kitu kilifanyika pale msalabani. Na ndio maana Biblia inatuambia sio wote wanaookolewa, kwamba neema iko kwa watu wote. Mungu alipomtoa Yesu Kristo aje afe msalabani, ilikuwa ni kuachilia neema kwa watu wote, sio kwa wachache, sio kwa ambao ni Wakristo, sio kwa ambao ni kina nani, au sio kwa kundi fulani, lakini alisema imeachiliwa neema kwa watu wote. Lakini kwa nini sio watu wote wanaookolewa? Ndio nataka tukatafakari hicho kitu kwa siku ya leo, thamani ya msalaba kwenye maisha ya Mkristo. Hebu tukaangalie. Na ukisoma Biblia yako itakwambia kwamba sio wote wanaookolewa kwa ile neema iliyokuja kwa msalaba, lakini ni watu wachache. Kwa sababu gani? Imani. Wewe ni kitu gani kimekufanya ukaamini? Kwa sababu gani? Biblia inatuambia kwamba imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, na kwa moyo mtu uamini hata kupata wokovu. Ina maana ulisikia ukaelewa nini maana ya kile ambacho kilifanyika pale msalabani. Ndio maana ukasema mimi leo nimeamua kumwamini Mungu. Kwa hiyo haijalishi no matter ni kiangazi, no matter ni masika, haijalishi nitapita kwenye kipindi gani, lakini mimi nimeamua Yesu awe Bwana, awe mtawala na awe mwokozi kwenye maisha yangu. Nitakupitisha chapchapu kwa sababu sio lengo la somo na tafakari yetu ya siku ya leo, aina za imani. Kwamba tunaposema imani, na wengi tunajua kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba na kuna aina ngapi za kwa imani yetu na tunaizungumzia hapa ni imani ya kumwamini Mungu peke yake. Kuna imani za aina nyingi. Unakuta mtu anakuambia mimi namwamini Mungu, lakini ukija kufuatilia source ya imani yake, yeye amekuja kumwamini Mungu kwa sababu alizaliwa kwenye maisha ya Ukristo. Alizaliwa akakuta wazazi ni Wakristo, na yeye akaunganishwa huko akasema kwamba mimi namwamini Mungu, lakini hakujua thamani ya msalaba. Na kuna ambao wanamwamini Mungu kwa sababu ya mazingira, kipindi kigumu mtu anachopita, kwamba ni mtu alipita kwenye situation fulani ngumu, au aliumwa, alikuwa kwenye magonjwa, ndio ikawa sababu. Ni sababu, sio kwamba ni sababu mbaya, ni sababu nzuri. Lakini hiyo sababu yako ile kufanya wewe ukamjua Yesu inakupeleka wapi? Kwa sababu kama ulimwamini Mungu kwamba atakuponya huo ugonjwa, ina maana ugonjwa usipoondoka, au ukaondoka ukarudi mwingine usipopona, ina maana imani yako itakuwa imeishia hapo. Kwamba utasema hakuna huyu Mungu, yupo ila hafanyi kazi. Na maana kama hafanyi kazi sasa ni mfu. Na tuangalie imani ya mwisho, ambayo imani shetani huwa anaipinga sana. Huwa anaisimama kuipinga kwa kasi kubwa sana. Kumwamini Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Na Biblia inasema Mungu hawatambui wale, yani hakutambui wewe kama Yesu hajakupeleka kwake. Kwamba ndio maana Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwamba lazima umtumie Yesu Kristo, lazima Yesu awe vaso ya wewe kulifikia lengo, au kumfikia Mungu, kufikia madhabahu ya Mungu, au kumfikia Mungu alipo. Lazima Yesu ndio awe njia yako wewe. Huwezi ukasema mimi nina imani simtambui Yesu Kristo. Hapana, hakuna hicho kitu. Kwa lazima Yesu awe njia, na ndio imani ambayo shetani huwa anaipinga sana. Wakristo tusilikuwa unakuta mtu amekaa kanisani, na hii imani unapotambua umuhimu wa kile alichokifanya, ina maana sasa utakapomwamini Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, ina maana umetambua thamani ya kile kilichofanyika pale msalabani. Umejua thamani ya wewe kuwa Mkristo kwa sababu ya lile tukio lililofanyika pale msalabani. Na utasema kwa nini tunaongelea msalaba? Hatujaongelea damu ya Yesu, hatujazungumzia mauti ya Yesu. Ina maana uwezo ukazungumza mauti ya Yesu kama hujaongelea msalaba. Kwa sababu msalaba ndio mwanzo wa kila kitu. Msalaba, uwezo ukazungumza damu ya Yesu bila kuanza kuzungumza msalaba. Uwezo ukalizungumza jina la Yesu kwamba lina nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kama hujaanzia msalabani. Kwa sababu kitendo cha Yesu kufa pale msalabani, Biblia yetu inatuambia kwamba ndio hapo Mungu alimtunuku jina lenye mamlaka na uweza. Ina maana kama Yesu, na uwezi pia mtu mwingine atasema kwamba, na ukisoma vitabu vya Paulo anasema kama hakuna ufufuko, Ukristo wetu ni bure. Huwezi ukazungumza ufufuko wa Yesu Kristo kama hatujaanzia msalabani. Yaani huwezi ukazungumza Yesu kufufuka kama hujarudi msalabani kwanza. Ndio tunarudi kwenye tafakari yetu ya leo, thamani ya msalaba wa Yesu Kristo kwenye maisha ya Mkristo. Ndio maana Biblia yetu inatuambia kwenye Luka 14:26. Luka 14:26.
Maandiko ya Mungu yanasema, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa nini Yesu alifika hii sehemu, na ukisoma Yesu anakuambia tena mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani hiyo ndo amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa nini anasema mtu kama umchukii ndugu yako, umchukii nini, huwezi kuwa mwanafunzi wake? Kwa nini Yesu alifika akasema kitu kama hiko? Yesu hakuwa na maana kwamba umchukie yule uliokaa naye hapo pembeni, umchukie aliyeko mbele yako, umchukie unayekaa naye, umchukie unayeishi naye, umchukie baba yako, umchukie mama yako. No. Ila alikuwa anataka nipe nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Ndio kitu Yesu alikuwa anazungumza. Kwamba nafasi ya kwanza kwenye moyo wako iwe yeye kwanza, mimi kwanza, wengine ndo wafuate. Ndio kitu Yesu anakitaka. Na ukisoma maandiko vizuri, Mungu anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, kwa nini mimi nakaa kwenye maisha ya taabu, labda ufaulu wangu ni wa shida, alafu nasema namtumikia Mungu, na Mungu alisema nitawafanya kuwa vichwa si mkia, nitawafundisha. Alisema nitakuwa pamoja na wewe, nitakubariki. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini unapita kwenye changamoto ngumu? Na shetani, nikwambie tena kitu kingine, nikuibie siri moja, mtumishi wa Mungu. Shetani hana shida na unachokimiliki. Shetani hana shida na pesa yako kwa sababu hana pa kuipeleka. Shetani hana shida na elimu yako kwa sababu hana pa kuipeleka. Yaani ukimpa degree yako, shetani anaenda kufanyia nini? Hana pa kuipeleka. Ila anachokiwinda shetani kwenye maisha ambayo tunayaishi, imani. Na Mungu alikuwa na uwezo wa kuja kusema kwamba aviondoe hizi shida zote, lakini hakutuumba tuishi kama maroboti. Alikuwa anataka tukiishi kile ambacho tunakifili kwenye roho zetu, kwenye mazingira ya mwili. Kwa sababu ukisoma, Mungu ni roho, shetani ni roho. Kwa hiyo wanaotumika, yani kwa ujue atakayetumika na shetani, atakayetumika na Mungu ni mtu ambaye ana mwili. Mungu hawezi kushuka hapa akasema aje ahubiri injili, no. Sisi ambao tuna mwili. Kwa sababu umempa sasa Yesu nafasi gani kwenye maisha yako? Yesu ana nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Wewe mkini watu wengine tunatanguliza, mkini ni wazazi, mkini ni ndugu, mkini ni nani, lakini tafakari Yesu ana nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Yesu ana nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 sura ya 2. Maneno ya Mungu anasema maana naliazimu nisijue neno lolote ila maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Huyu ni Paulo alikuwa anasema maneno haya. Alikuwa amefika kwenye kuhubiri injili. Yaani anatamani hawa watu wasijue kitu chochote, wasijue nini, lakini wanatamani, yani neno Yesu amesulubiwa. Kwa nini? Wajue thamani ya msalaba kwanza. Kwa sababu gani? Hiyo ndio sehemu ambapo maisha ya Mkristo yanaanzia. Kwa kama wewe hujatambua thamani ya msalaba, unaishi Ukristo wako ni wa mashaka, kwa sababu utatembea, ni kweli utatembea sawa, lakini hatuwezi kufika lengo kwa sababu tunaimbiwa imani ni vita. Paulo anasema lazima tuvipige vita vile vilivyo vizuri vya imani. Tutaangalie tena kwenye Wagalatia 6:14. Wagalatia 6:14. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwamba unaweza ukaangalia ni kauli tata fulani hivi kwamba kwa nini ulimwengu usulubishwe kwa Paulo alafu na yeye asulubishwe kwa ulimwengu. Ukiangalia Bible yako ya Kiingereza ya New Version anasema, may I never boast except in the cross of our Lord Jesus Christ, through which the word has been crucified to me and I to the
world, kwamba anaposema ulimwengu ulisulubishwa kwake, ulimwengu ulisulubishwa kwake au kwa ajili yake, ni kwa sababu gani? Vile vitu yani vitu vyote vinavyohusiana na ulimwengu, tamaa za mwili, amevitaja pale. Ukisoma kwenye Biblia yako kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna uchoyo, yapo mengi. Kwa anasema ulimwengu ulisulubishwa kwa yeye, kwamba ile dhambi ilisulubishwa kwa mauti ya Yesu, na yeye akasulubishwa kwa ulimwengu, kwamba mwili wake ukatiishwa na ukawekwa radhi kwa ajili ya kitu chochote. Ndio maana Paulo anafika sehemu moja, anasema kauli moja ya ajabu sana, kwamba anasema nimejifunza kuwa radhi kwa ajili ya kitu chochote. Amejifunza kujiliwa, kuachwa, kufadhiliwa, kupewa, kutokupewa. Amejifunza mengi, amejifunza shida, amejifunza adha. Anasema lakini kwa nani? Kwa ajili ya Yesu Kristo. Unajua kwa sababu gani Paulo alikuwa na uwezo wa kuvumilia vile vitu? Kikao ukasoma historia ya Paulo vizuri, kwa jinsi ya kibinadamu sio kitu chepesi. Yaani wewe mtu aje hapa anakutandika bakora, alafu wewe unasema bado unajivunia. Sio kitu chepesi, lakini ni kwa sababu gani? Aliitambua thamani ya msalaba kwenye maisha yake yeye kama Mkristo. Aliitambua thamani ya msalaba kwenye maisha yake kama yeye Mkristo. Na tuangalie sasa, tukwenda kuangalia kwa ufupi vitu vitatu vya kupima na kuonyesha kwamba thamani ya msalaba bado ipo kwenye moyo wako au imeshaondoka. Thamani ya msalaba bado ipo kwenye moyo wako au imeshaondoka. Tusoma Wakorintho wa kwanza 13:13. Wakorintho wa kwanza 13:13. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, na haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Sasa upendo unaozungumzwa hapa sio kwamba nikikwambia unipe maana upendo utaniambia ni kitendo cha kumpenda mtu aliye karibu yako au, lakini ukisoma Biblia yako ya Kiingereza upendo unaozungumziwa hapa hajaandika love, ameandika charity. Kwamba na wengi tumeshazoea charity ni kudonate kitu, kwamba unachukua kitu ambacho unacho unapeleka kwa wahitaji, unachukua kitu ambacho wewe unacho unapeleka kwa watu wenye matatizo. Hapana, lakini kuna maana nyingine kwenye kamusi yako ya Kiingereza ukiangalia inasema kwamba anasema tolerance and kindness in judging others, kwamba unakuwa una uvumilivu, una subira na una ukarimu kwenye kuwahukumu au kutoa maamuzi kwa ajili ya wengine. Lakini sasa hapa hatupo kwa ajili ya wengine, hatupo kwa ajili ya sisi na sisi, lakini tupo kwenye thamani ya msalaba, kwamba wewe una subira gani na una ukarimu gani na una uwema gani kwenye kufanya maamuzi yako kwa ajili ya Mungu au kile kitu ambacho Mungu anaachilia kwako. Tutaanza na kitu cha kwanza ambacho amekitaja ni kama cha kwanza, lakini akasisitiza kwamba lililo kuu ni upendo katika haya yote matatu. Ambayo imani ambavyo tumeshakusha kusema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba na imani ndio kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa, lakini akijazidi upendo ambao Paulo anauzungumzia hapa. Na unapokuwa una imani kwamba ni mfumo ambao Mungu ameuweka kwenye maisha yetu kama sisi wa Kristo, kwamba imani ndio formula ya wewe kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kuchukua vitu au kupata vitu, kuaccept vitu kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwe na kitu kwanza kinaitwa imani. Na usipokuwa una imani, Mungu anasema kwamba, na neno letu la msingi linasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita roho yangu haina furaha naye. Na inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwamba unapoingia kwenye maombi yako, unapokaribia msalaba, lakini ni unataka rehema, kwa sababu msalaba umesimama kama ishara kwa mambo mengi. Na unapotazama msalaba hapa ambapo msalaba ni ishara ya rehema. Unapotazama msalaba wa Mungu kama rehema kwako, au kama alama ya ushindi kwenye maisha yako kwa kama Mkristo, au kama alama ya nguvu, unautazama kwa imani. Na ndio maana ukisoma kwamba kitabu fulani kinasema kwamba kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Na ile ilikuwa ni formula gani kwamba wale watu wapone? Umeumwa na nyoka, ili upone lazima umtazame nyoka. Walimtazama wengi, lakini kwa nini walipona wachache? Wale mtazama ni wengi, imani. Kwa hiyo ulikuwa ukimtazama kwa imani yako, ndio lazima ulikuwa unapokea uponyaji. Kwa hiyo unapokaribia msalaba wa Mungu, yamkini umekosea, yamkini umeenenda isivyompendeza Mungu. Huna imani, Mungu haitambui hiyo rehema. Kwamba hakuna nguvu itatoka msalabani. Kwa hiyo msalaba utakuwa ni kitu cha kawaida sana kwako. Yamkini unaweza ukageuka hapo ukaona ni mbao hiyo tumeiweka hapo, lakini utakapoitazama kwa imani, kuna ishara unaiona kwenye ulimwengu wa roho. Ipo. Ni mbao hiyo kama mbao zingine, lakini kuna ishara ipo. Na ina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani huwezi ukaamini kwenye damu ya Yesu alafu hujaamini kwenye kile kilichofanyika pale msalabani. Kwa sababu damu ya Yesu yenyewe ndio ilimwagika pale msalabani. Kwamba tunausogea msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema msalaba ndio asili ya mema. Nitatua mzigo hapo. Kumbe unaweza ukatuambia sasa nionyesheni sasa huo msalaba wa Yesu ulipo sasa hivi, nikapeleke mizigo yangu nikaitoe hapo. Hapana. Imani. Unapokwenda kwa imani ukauachilia moyo wako kwa Bwana, kwamba Mungu nimekuja hapa ninaitaka rehema. Ninaitaka rehema. Maandiko yanasema na tukikaribia kiti cha rehema, kiti cha neema kwa ujasiri, ili itusaidie kupata rehema, rehema itusaidie kupata neema, na neema itusaidie wakati wa mahitaji. Kwa lazima una ujasiri, na ujasiri ni imani, kwamba unakuwa una uhakika. Kwa sababu umetambua thamani ya kile kilichofanyika msalabani, utakwenda kwa uhakika ukiamini rehema inapatikana kwa Mungu. Ukiamini rehema iko pale. Kwa kama una imani, mtumishi wa Mungu, wewe ukawa unapita kwenye changamoto, alafu unasema Yesu alikufa kwa ajili yangu, alafu unasema oh bana, mbona mimi Mungu kaniacha? Mungu aniangalii mimi. Yamkini ni masomo kweli, yamekuwa ni changamoto, yamkini ni maisha, unapita kwenye kipindi kigumu, ni kweli. Kwa sababu gani? Yamkini ni shida kwenye ulimwengu ambao unazitazama, lakini moyoni mwako kuna thamani gani? Kwenye imani yako kuna thamani gani ya msalaba? Kwa sababu utakapokuwa una thamani ya msalaba kwenye moyo wako, utakuwa unauona uaminifu wa Mungu. Kwa hiyo jalishi ni kwenye kipindi, ni kwenye magonjwa, lakini utakuwa unauona uaminifu wa Mungu. Kwa sababu Yesu anasema alidharauliwa ili aje wasaidie waliodharauliwa. Alijeruhiwa ili awasaidie waliojeruhiwa.